Ngone Mwaitu enwe. Niwa onambe yakana mo kama sanga million. O Mwaitu anda odi wa 10k. O 10k. Odi wangili yana ba ati mono samutende. Tamutende. Naima adi wa 10k. You mayamba taba. Ma aye ma kaicha dicha mbodha la chadela. Bai kazouge bu. Nambe ya bu. Ulabu. Ya mbio tilo mwenze kudi wa gwero kudi lo mwenze. Sieti lo mwenze. Sieti lo mwenze. Sieti lo kaito kwa tilo inge magutano. Jombi. Sieti tu kitu kumaya ndao na bandu waka na zima. Ehe. Mwona zima mabu. Travu kebu. Nita wapa benzo vye lambe. Maithi ya niyos. Yaaa. Maenda angite maitha. Aaaa. Mwona bandu weka sopa. Mwona. Aaaa. Hello, can you get your wage? All of us have your money. Now you is you tuta to Monomogato to Tanusa to Bundiawa. In fact, this is in the Anangate. Mondo, don't know about you. You have formed a group. Now, the committees, while I become a nanny, no Ramosangozu. Na you is this who are worthy, Mabangedia, Tokawakena, who has any new sign? Where Kakonikilo can you? That you don't get with Amoya. Barana, am I in Barana Mokenya Gadea Gamoyama? Gamoyama. Barana the other lay never Gazida. Sida ya has enough. Kamoyama, no, the Luzilla, why I go in your windows, Miliga, Kizongo Gadegonan, and I agree with Nick and the Wild Yaki man, and I agree with another. I love Guaran and Navy Gazito in Navy. You can't look at my own German. You to booze it as sensitive, no? Anyway, it was the remover. I'm not going to do it. Nundu waka na muka uweze ya umbo wato na uwa ni waingema. Nundu waka minoku ni booster. Zako ya nduwe zao vikamuzi? Nundu zenda vika. Uweze ya ndawa ya umezi ya vikabalaba ya mwume. Ambo newa first aid. First aid. Nundu waka warana. Ila ikalo. Warana ya boost uweze ya pa. Ni pathuku. Nove tuwe kino cha ziada. First aid. No one here to extinguish to taka yangu na kope to baake baake images. Lava images. Lava yeah. To iwa to kuambaka na ngale. Ngale ni. Yeah, images. At the same time, you na mbi you Ngone Mwaitu joka odele lava you Ngone Mwaitu. Sherehe joka odele lava. Sherehe si Ngone Mwaitu. Pa ambodi ukumbi nyangu liye kumiwa juu na kambalas. Kuyama mazangi au ngili manarano. Aweze kuwe natuwa letuwa to second hand smart kone. Kuwena 250 kuwe na kakali. Kuwena kafizio kasiyo kakali smart. Tukwa letuwa engine wa 1000 tuwe po tuwa 250. Na to feet, latu wanda feet na to not. To not. Yes. You na to paso. To paso. To paso. Yes. You wana ka paso. Na to demio. Na uweze to paso neto mwono mkato utu 1GB. Yes. You wana ka mwono mkaka 1GB ino waka paso kange. Yes. Ika paso eka adhika waka paso. Eka adhika waka paso. Nimbalanzi ya. Au mi weta grupu ni ngili maanatana. Iya. Adi ati yenye ngili yoko mi. Aha. Na tongala matua ono pa uyo pa uangi uo pa uangi 50 to that ringe na kona ka 50. Kamuna MC. Kamuna MC. Iya. You wezi pe na maanana matua ba. Na yu katika maanazu ya na ikazi na nyomba uba ama badete. Maanana uba ama badete. Aha. Onatema unongea ingine ya mwame kweje uwea kwa yuwa mato ya uwea ila muzavara nukwete mbeza ila muzavara alafu grupu nizu ni meza maumeti mbeza siya Mwaitu siya Ngone Mwaitu na pe ingizi ya dhaite ngeto siya odhenga kwa huu udhengiwe dha mba jetini udhengiwe dha mba jetini hizi dha hizi tume wa burudani hizi ya burudani na yu burudani ya nizu ya dhaite ala nitu pamuhina siya leu mwana itenga wabu we tumundu tuinyo ba na wezi uro hati ya mwaka uanyuza
ezo biko kuza mama gwija abigete no nduro kona no lumia anene de kezungu kinge ino I love you baby wo mapa sai su dagu si ditu me de chade bena inge nunwe kuno mena inge ze kaonge kaonge ukita wa otwa itwa na we kuda zuwe kwa we kwa ta kwa ta ngo ku gizi ogizi wa ngo gizi u convince otwa we na we na ba the lord na we zina mo na ugeza we za mira na we amu ke we au za mira na we amu ke we ndwe kwa muga wa kangwara na kangwara na na mo ndo su ela ingenda ka nyeta ka kwala na ela inge yu e ka agu no yo white cup e na inge ndwe wa thi wa gelonda Amina kafanda. Eza kuambia bulani lwe. Nela ingeza kuitia kawa itika. Keka. Keka. Na aza mie munuka tabulize. Tabulize. Aguna. Amelia ke hakia ngiyomya. Onani mwe abingu wana. Badio zino kona uzu. Ai. Badio zikuna nila letio. Rumba. Yeah. My music. Yes. No honor. Mhm. You elo go di you. No ni ba e ba na betiwe. E di you e anye you cha go ju. Na aiza goka. Na e dia munata kwa. Na yo zinye ndie yangulo. Ni tambe ye. Te kwa dia da. Ni to kwa dio ndomo. Ta dwi ga thengi bio mbe. Izia na ike wa no. Maska. Okay, ni sa wa don't know my lea na wa. And we are yeah. Mele ana wa sita jiri to kai kundo kene. Aki ni ku aku na we we kai. Ona gwe. Ona no mele ana wa ni to dija thi ni na ni ngweza. Na ki ni wo wa zi ando nyuza. Nyuza kada ba ando mabwa. Ni nyuza nyi. Andi nyuza. Nela wa thi na ge uti no we ku the mazoba magwe ayenyo. Enyo ka mindo ba. Ni ngwe wa wa ambo lua we pita no mwango ko na vilone. Eh. Lakini ni we no gweza gwe bitha. Akeje, akeje. Isu ida, me da maisha madogo ni fatu. You are open. Ida way open na mundo. Angi nungu yana wame kuna ngwani mwa itumba kama kapa pilot. Kana makaka. You angi you with ya yuta. You kwe blessed ta. Mane tapo unuko you kwe unene nengo. Kwe ano me da we lab. Me kala numbasi yoko mbasi angili gili 20, gili 30 posted. In fact, kunuko. Ila kwa yake wangu wana mwetu wa mazembo siwe basango even na 3 million mwazi umekalagu mwazi mwazi wakaikana yupe kila kikundia na mwetu wana angu wana mwetu asi wakaketa friends market arambe kwa kube isu yu ni arambe yu isu ni arambe siya wiki wapa